Persuasion. As soon as the tree, there's nothing but the tree, so I can help. Yes, ma'am. Based at the DCI interview. Yes. You all have the investigating officer in this case. You can use this for you. For a minute. Sorry. Yes, ma'am. Really, to this white case, Your Honor, after you reporting out of Huruma police station, kesi ya kidnapping, kesi ya watu na kuitisha pesa ambaye ilipotiwa na respondent na mama mwingine anaitwa Dorcas, ambaye ilikuwa ya mizi ya watoto wawili, ambaye mtoto mmoja ni 9 years na mwingine ni 3 years. Yes, na unahitaji nini kwa timu? Yaona, kwa uchunguzi wangu naomba siku saba ndio niweze ku pata your honor, the call data ya respondent na mshtakiwa mwingine ambaye your honor hatujampata anaitwa Fiva na ambaye alikuwa na demand pesa. Pia kuna washahidi ambao tunahitaji waandike statements.